As for me, I don't do men. I did. Mi upenda big dick. Manzi inafanyanga nisikia poa. At least nasikia, hey, nimeguzo. But small, no. Yon kuchafua pusi. Sasemi. Naitwa Luisa. Unaitwa nani? Naitwa Esi. Na wewe? Pesh. Wow. Lucy. Lucy. Okay, this is the chain show. Like, nawauliza tu maswali tu kia. Kiasi. May get? Like, when was the last time you had sex? Okay, I can't remember, but haikuwa mbali sana. Kwani haikuwa na boyfriend yako ama nini kutoka hizo? No, of course it was with, ilikuwa na boyfriend, lakini sasa siwezi kumbuka the exact date. Uwezi kumbuka, na when the last okay, time? The last time I did sex, it was last month, date 28. 28 with nani? No, okay, si boy wangu, it was something like, tunakrashia nanga, then tukamua pap. Actually, I can't remember, but it's like 6 years ago. 6 years? It's been long. Yeah. 6 years. No, kwa old, the bus is 6 years. I'm 21. You're 21. So, in kwa 6 years, na kwa ngapi? 17 ama ngapi? Kwa ngapi? Yeah. Kutuka, you understand? Then, like, unaweza date lesbian, hata ukipatiwa dong ngapi, unaweza date lesbian? Nope. Why? I can't date a lesbian. Kwa nini, like, na useme ni demu ameweza, like, lesbian ni turn off kwangu, like, hakuna venyeweza anza tu kudate demu wenzangu. Uwezi. Yeah, mwanaume muhimu. Na wewe, lesbian, unaweza date? Okay, me, I can't date lesbian, mm-hmm. Mi upenda maboy. Mm-hmm. Like, I lesbian, ikai sweet. Eh, mi napenda maboy. Andu kia mopoti na kaa 10K, bila. Kai wote hata 10K, hata pesa yote, imagine yeah. I can't. Na wewe, like, candidate. As for me, mm-hmm. I don't do men. I date girls. So when lesbian, in short. Yeah. Wow. And you mentioned that somebody. You're not ashamed. Yeah. So nini nakufanya ngupende madem? Men do heartbreak. Nashinda mesumbuana. No, most girls are cool. Hawapendi kusumbuana. So wezi like kabisa. Yeah. Siwezi men no. So like the tuseme unaweza kama gay ameku amepatia na dai tuseme akufanya same tu unaweza kubani as so in? Tume, like gay anakukatia lakini adai pusi anadai same tu like unaweza kubani. Nope, I can't. Like, he's cute. Like, even though, like, lakini, no. Wezi gay yapana. Na wewe like gay like ni smart like ni cute. No, acha siwezi. Wezi? Uh-uh. Same tu. No. Na wewe like join lesbian like naweza kubali same tu. No, I can't. Or like na die tu. Saa pusi atakufanya nini? Vibrator iko. Oh, vibrator. Mm. Like dick carrots, no die. Carrots, cucumber. Dick no die. Yeah. Like una prefer big dick or a small dick? I'm a medium. No, of course big one is the best. The big one like. Yeah. Chanala ndogo. Like mtaro ama nini? Ah, hizo ndogo achanana nazo. Ogopi kuwa mtaro mwenyewe akasema ngapi like ni kubwa. No. Na wewe like big dick ama mimi upenda big dick. Manzi inafanya nganisikia poa. At least nasikia eh nimeguzo. But small no, yon kuchafua pusi. Like akiwa kadogo hivi uwezi kubali. Manzi ni kunichafua. Imagine your shiva smart alafu ni kudisappoint. Ai zi. Hapana. So like lazima sasa na ukienda kwa beda kudisappoint like ni kadogo. Okay, like okay, tukienda kwa beda ni disappoint ndajifanya tu for that. Lakini hata niona ni sawa na forget. Like so tu inakuwa ya saa hiyo na By that time, I should not have Marisa Sanga finish here. Like, to an evil die. Yeah. Okay. Now, it's yeah. Like, so I do have a leg, so that I see you. Do you like Sadiq at a season? Could is a story a day? So, like, when could is a story? I like, when I die, my day, walk on us. I'm at two. No, same me, siezi bagua, but in kipata tu weni dem mpole, huna story mob. Spendi madem kihere here, yani apena tu simple like so girls. Na kama anakupenda na kihere here, like. No problem. Tutaendelea tu hivyo. Mm-hmm. Pia mimi nakwanga kihere here, but so, sometimes. So you know, like, when who approach madem? Mm, I do approach them. So how like see hard. See hard. Hey. Uogopi like, kutusiwa like kutusiwa like kutusiwa sijawahi. Sijawahi kutusiwa. Mm. So like uko na dem. Eh. Yeah. See dem madem. Madem. Fuck. Yeah. For real. Wow like. Mm-hmm. So. But thanks Esi, thanks Tesh, mm-hmm. Like thanks Lucy, like
for kwa time yenu like unajua si kawaida sio then like mwende kwa the chain show online like msubscribe like na mshare wait for the next video bye guys bye.